Jeff alimpenda binti fulani. Binti hakuwa mzuri sana, wala mrembo sana, lakini kwa Jeff alikuwa ni kila kitu. Ilikuwa ni ndoto ya Jeff kuishi na yule binti mpaka mwisho wa maisha yake. Marafiki wakamwambia, kwa nini unamwota sana wakati hujui hata kama anakupenda ama la? Kwanza mwambie hisia zako ili ujue kama anakupenda au hapana. Jeff akahisi hiyo ilikuwa njia sahihi. Binti alitambua tangu mwanzo kuwa anapendwa na Jeff. Siku alipotongozwa, alimkataa Jeff kata kata. Marafiki walifikiri kuwa Jeff angetumia pombe, madawa au kadhalika na kuharibu maisha yake. Cha kushangaza, Jeff hakufadhaika. Walipomuuliza ni kivipi hana huzuni, akawajibu, kwa nini nijisikie vibaya? Nimempoteza mtu ambaye hakunipenda na yeye amenipoteza mtu ambaye nampenda kweli na kumjali. Mpoteze.